j'en ai un poids. Yeah.
Thank you.
kipa ile kule kafungiwa ile na ile anapiga kale na baba bila shida ile. Ndio kafungiwa si mwezi mingapi. Ndio ndio ya gabu. Bwana, dakika 90 za mchezo wa Gwasa dhidi ya Ajax kutokea Kondoa umemalizika, na hatimaye Ajax ameweza kuondoka na ushindi wa magoli matatu kwa mawili. Na nipo na kocha wa timu ya Ajax. Vipi, nipe siri ya mafanikio ya ushindi wenu leo? Mazoezi, wachezaji wana morale, wachezaji wanafanya mazoezi, na timu ya Ajax siku zote ni wachezaji ambao wanakaa pamoja na wanafanya mazoezi afu na wasikilivu kwa kocha wao. Shambulika kama mwalimu nani hapa katika klabu? Mwalimu Jackson Dasare. Ndio. Tunawaambia nini mashabiki kutoka wilaya Kondoa nzima? Wilaya ya Kondoa waamini kwamba timu yao inapanda daraja kwa imani. Ndio. Je, sababu sisi huwa timu Ajax tunamwamini Mwenyezi Mungu. Hilo kitu kwanza itambulike. Kwanza tunamtanguliza Mungu ndio tunacheza mpira. Kwa hiyo timu Ajax inapanda daraja kwa imani kwa sababu tunacheza mpira na tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Unawaambiaje sasa mashabiki lukuki ambao wamejaa katika uwanja huu hapo? Wawe na imani na timu Ajax kwa sababu Ajax ni timu kubwa inajua mpira. Na huwa hatufanyi fitna, tunacheza mpira wa haki siku zote. Nipo na baadhi ya shabiki wa klabu ya Ajax. Unaizungumziaje klabu ya Ajax kwa ujumla? Klabu ya Ajax imejengwa kitaalamu sana. Imejengwa kitaalamu, nasema kiufundi, walimu wametulia. Ukitafuta hata nidhamu iko Kondoa Ajax. Sawa bwana. Sasa nakuhakikishia kwamba sisi hatuchezi kwa maelekezo ya kuagizwa nje ya uwanja. Tunacheza kwa maelekezo ambayo tunawapa vijana wetu. Hata ndio maana timu zetu pinzani hawajui kocha ni yupi. Vijana ni nidhamu. Kwa mjini watumika kama nani? Hawajui, naitwa Sani Mwema, mwalimu msaidizi wa timu ya Gwasa. Mwalimu msaidizi, vipi unachukuliaje mchezo huo leo?
mechi ilikuwa ngumu sababu ni mechi ambayo mshindi inampa advantage ya kuwa bingwa. Kwa hiyo Ajax wamecheza vizuri, walituwini na ndio maana wameweza kupata magoli. Lakini sana si mistakes za wachezaji wetu katika kipindi cha pili, mnaweza kuona kama goli leo tumejifunga. Kwa hiyo nafikiri ni vitu vidogo vidogo ambavyo vimepelekea sisi tupoteze mchezo. Dakika 90 zimemalizika. Vipi matarajio ya mashabiki wa klabu ya Changombe kwa ujumla, kwa sababu wanaenda kukosa kupanda daraja? Na mimi ningependa kuambia kwamba mashabiki na wapenzi wa klabu ya Gwasa lazima itakuwa bingwa. Wataki wasitaki, sababu tumeona kuna mistake, wenzetu wamechezesha wachezaji wamecheza daraja la pili na wapo tayari, tumeshafanya utaratibu kupeleka barua katika chama cha soka cha mkoa na utaratibu upo. Kwao nadhani hii mechi ilikuwa kama kujifurahisha, mwisho wa siku watakuwa wameshinda Ajax, lakini point tutapewa sisi Gwasa. Kitapewa point. Na kuambia kwa jumla mashabiki ambao wamejitokeza lukuki katika uwanja wa Jamhuri, mashabiki wa Changombe wasikate tamaa. Wasikate tamaa sababu mechi unaona ilikuwa inafigiswa. Tulikuwa tunacheza na Ajax tu ya Kondoa, tulikuwa tunacheza na timu karibia 6 zote za Dodoma mjini. Unaweza ukaona kwamba juzi tumetokea tumefungiwa wachezaji wetu karibia 6. Leo tumeingia na wachezaji wa kikosi cha pili. Kwa hiyo kama tungekuwa na wachezaji wetu wa kikosi cha kwanza, nafikiri mechi tungeimaliza katika dakika 90.